Ni kwamba wakulima katika kaunti ya Mandera wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kujenga mabwawa zaidi ya maji ili kuongeza uzalishaji wa chakula katika kaunti hiyo. Wakulima hawa wanasema eneo hilo lina uwezo wa kuzalisha chakula cha aina tofauti kutoka kwenye mimea inayostahimili ukame, lakini ukosefu wa maji umeathiri juhudi hizo za kilimo. Wakizungumza baada ya kuvuna msimu wa mahindi, wakulima hawa wamesema mashamba katika eneo hilo pia yana rutuba ya kipekee kuwezesha kulima kufanyika bila kutumia gharama kubwa ya mbolea. Tunaomba, tunahimiza serikali at least watuweke project ya kuleta hapa maji, tuwe tuna banda kwa msimu tatu ama hata zaidi kwa mwaka. Na hii area iko very fertile, vile tu shida ya mvua, lakini iko very fertile, inaweza supply hata tuseme inaweza supply chakula Mandera nzima kama itabata hiyo miradi ya irrigation. Hizi mashamba sasa hivi unaona hii mimea hii watu wanapeleka kwa sokoni wanauza, yani kutoka Mandera county nzima, kutoka Malkamari mpaka BB1, serikali ikiweka juhudi ya kwamba hizi watu ya mashamba wakisaidiwa ama wakiendeshwa mbele, sisi tuko na hakika ya kwamba Mandera County haihitaji chakula ingine kutoka county ingine.